kaunti ya Nakuru na ni kwamba makala ya mwaka huu ya Dimba la Naivasha na Naivasha yamezinduliwa na yanajumuisha jumla ya timu 140 kutoka wadi zote nane. Dhamira kuu ya Dimba hili ambalo kwa mara ya kwanza linawajumuisha mabinti ni kugundua na kukuza talanta katika kaunti ya Nakuru. Lazima tuanze kuwa sport sahi, scouting them so that ukisikia sasa kuna scholarship. Najua kuna watu wanapata scholarship juu ya michezo. Tunataka kufungua milango yote ndio wajulikane.